Aidha, kwa upande wa dawa za kulevya zinazozalishwa viwandani, mwaka 2021 jumla ya tani 1.13 za heroin zilikamatwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa kwa mwaka mmoja katika historia ya nchi yetu. Kiasi hicho ni mara tatu ya kiasi kilichokamatwa kwa mwaka 2020. Aidha, katika kipindi hicho kiasi cha gramu 811.30 za cocaine pia zilikamatwa. Ndugu wanahabari, kwa mara ya kwanza mwaka 2022 katika historia ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini, shehena kubwa ya jumla ya kilo 430.77 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine inayotengenezwa na kemikali bashirifu ilikamatwa, ikihusisha watuhumiwa 9 raia wa Iran, wote wakiwa wanaume. Katika kukabiliana na tatizo hilo, serikali inaendelea kufuatilia mwenendo wa uingizwaji na matumizi ya methamphetamine pamoja na kemikali bashirifu ambazo hutumika kutengeneza dawa hiyo. Tatizo la matumizi ya dawa za kulevya nchini limeendelea kuwepo pamoja na juhudi za udhibiti zinazofanywa na serikali. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2021, waraibu wa dawa mbalimbali za kulevya pamoja na vilevi vingine wapatao 9,592 walijitokeza kupata tiba katika hospitali za wilaya na mikoa nchini. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kupanua wigo wa matibabu kwa waraibu wa dawa za kulevya, ambapo hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2022 huduma za tiba ya uraibu zilikuwa zikipatikana kwenye vituo vyetu 15 vya kutolea tiba kwa waraibu wa heroin, na vituo hivi kwa pamoja vilikuwa vimesajili waraibu 11,650. Vituo hivi vinapatikana katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Mbeya, Songwe, Dodoma na Arusha. Serikali imeendelea kufanya usimamizi katika nyumba 44 za upataji nafuu, yani sober houses. Nyumba hizi huanzishwa na kuendeshwa na asasi za kiraia na serikali kwa kupitia mamlaka za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imetengeneza mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa nyumba za upataji nafuu nchini. Mwongozo huu unasaidia kuzifanya nyumba hizi kutoa huduma za utangamao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na wadau wote kwa ushirikiano waliowezesha udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya katika mwaka wa 2021, pamoja na kuhamasisha jamii kukabiliana na tatizo hili ambalo ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu.